Na nemoe na leo mwze nyawaira neturatigiru nema ito ito Mukami wa Kimathi. Jaba ito ya rurire, mutimia wa deda ni Kimathi wa shuri. Jaba ito ya ita, ili ya rurire weyadi wa fururi yoyo. Ikiura guwane bari anya kero, mutimio shiagiti guwane Kimathi. Akirena shia na shiake, ato hili anyitere mau mau na shia na shiao. Netoka muhuru kia mwze nyawajuma mweli kumina ida tuko ulea kenangofu mwana wajavine. Na President William Ruto ni ya kukai gona leu toro na kenewi ito. Na igo gona leu Mukami wa Kimathi agothi kuwane thirikari. Thirikari ni kukua mwenda maudu mo. Kwa wakathi kuwane thirikari na maumau. Toko ni kioke hoto. Na badilisho yu governor noe chairman wa kamete yago kwenye adarwa. Kwenye kamete genene na hilo vina elaro kamete wane PS. Na rushio noto kwa kama hoa ya todo. Tutikikete na toko kwa nyanage ni todo kukone mushi. Kati uo. Kwa uwe nengo karo usho tuwe na atogolia, kule ajavine, mushie, kwa Mukami wa Kimathi, tuke mashaka ya mamu zenya waki umia, tukiuka kuumiri ya familyo, na tukiuka kukipaga, tuke hata hata nyuba, na kia dhage ni mawiuka matika kule, tutake ikali tuna tuwa kitu nungu ikara. Kaya tiyo metuko ya mugikoyo. Kwa uwe na familyo ya Kimathi, mudhina abere na kumahoera. Kwa na maudu maigiko kunyadaro tuweka,